Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation. Aki your haircut me poor, baby. Alafu, babe. What? My son said I'm a 10K. What? 10K? Baby, 10K. 10K sahi, hata January jisha vizuri. Ah, babe. Apa? Imagine Valentine. Na sijana pia ulikuwa umenilisha 10K. Kwani unatapeleka wapi hizi 10K, 10K za kila asubuhi? 10K, ebu mi acha nikunywe chai hadi sitaki kusumbuliwa saa hii. Be, Njeri ni nani? Nataka nikutumie wapi? Kwa simu wana moto. Line 2. Nitakutumia hadi zikiwa tu. Zitatosha? Mm. Ah, zimekuja. Nimesikia zimefika. Na bado sijasahau Njeri ni nani. Oh.